Alafu watu pale kwa comment section wanasema kwamba unapenda sana kutusi wa Kikuyu. Ni kweli? Si sababu ya akili yao. Lazima wapate yao. Watu wanaenda. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, president of comedy Africa. Yo yo, this is Kushman, pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya. Haya basi, hebu ongelesha Eriko na Kaliga. Ah, Eriko sio mtu. Eriko ni kama jini. Mbona? Eriko calligraph ni jitu na Eriko ni jini. Eriko ni parasite, chichi. Yenye wananyonya damu ya Wakenya. Ndio maana anoni nywele imesimama hivi kama mkia ya umbwa. Lakini siliona anasaidia watu kule. Wapi? Anajisaidia, anachangishia nani? Akichangishia milioni 10, anapeana 1,200. Nani ametajirika? Wewe unapeleka sura hivi, hata wewe una kile tunapeleka sira kwa Eric. Supeleke hata kwa Pasta Kanyara au mpelekee Makenzi. Eric ni mtu. Tulikuwa tunadhani ni mtu ako na akili tunaweza simama hapa Langata. Akili kidogo kama kuku. Anasimama ya waki na nani? Eric ni class 4 dropout. Si huyo Eric Omondi. Class 4 dropout. Hakuna siku Eric atakuwa mtu mkubwa. Ataendelea kukua tu kadogo kadogo. Na mkidhani nasema uongo, umewahi ona Eric amenona? Eric alikula manila bwana. Akijaribu kunona manila inakaza mwili. Napungua. Eric sio mtu. Maybe calligraph huyo mwenye amejidunga madawa kama ya kupika mandazi imemfurisha mwili. Calligraph naye pia sio mtu. Kazi calligraph, unajua? Kwanza nakumbuka demo wa Facebook. Nikipewa demo wa Facebook hapa na niwekewe sumu na meza sumu. Heri nikufe. Yeah. Demo wa Facebook. Nikipewa sumu na nipewe demo wa Facebook. Na kunywa sumu na muachia. Aishi. Juu ya huruma yenye namhurumia. Alafu by the way, watu wanasema mko na uhasama wewe na Omoshwa nao. Ah, Omoshwa na hapana, hatuna muhasama, tuko marafiki sana. Na Okanga? Hai, tuko marafiki sana. Au ni wakubwa wangu na siwezi wa cross. Wananiheshimu na mimi nawaheshimu. Hakuna siku tumewahi kuwa na uhasama na hakuna siku tumewahi kosana. Tuko kwa nyumba moja sisi sote. Symbol ni baba. National unity. Na ikifika mahali tunataka kupigana hatuwezi na hakuna siku. Alafu watu pale kwa comment section wanasema kwamba unapenda sana kutusi wa Kikuyu. Ni kweli? Si sababu ya akili yao. Lazima wapate yao. Watu wanaenda vita, sisi tuko mbele, wao wamerudi nyuma. Wanatuguara mgongo. Lazima wapate kiboko. Lakini sasa hivi Wakikuyu wamekuwa wazuri. In fact bibi yangu niko na wedding napanga. Bibi yangu ni Mkikuyu. Na nilienda nikaomba msamaha na ng'ombe tatu huko nyumbani. Wakakuitikia? Yeah, wameitika bwana, wasee wale wa Njeru Nzeke, Njeru Nzeke. Njeru Nzeke si wa Meru. Tutachanganya kidogo. Wale walikuja au wakakuja, wasee wetu wa Ramogi Ajwang pia wakakuja wakakaa chini. Hiyo ndoa tumetengeneza na wa Mkikuyu ndio tufanye handshake. Round nyingine tukipiga kura wasituruke. Itangwa ile keep your enemies close. If you cannot win them, join them. Wakufunze uishi kidogo na wewe uishi vizuri. Yeah, but wasichana wa Kikuyu mnajua popote walipo ni wasichana warembo sana. Kweli? Wasichana ni warembo, wamepewa sura, wamepewa shape. Sida ni kuvumilia ndoa. Hapo ndio problem. Wasichana wa Kikuyu ni wasichana, they can live without you. Mambo ni mawili, akunyonge abaki na mali. Mimi wangu sijamuonyesha title deed. Na document za samba, mali pesa iko. Ah, hiyo sijamuonyesha. Nimeonyesha mtoto na hata huyu mtoto akona damu ya Ukikuyu. Namuona vizuri. Wase ni nyonge. Anyway. Asanteni sana. Mnaweza ni follow kwa TikTok yangu. Oyugo Kimbi Kimbi. Facebook Oyugo Kimbi Kimbi. YouTube Oyugo Kimbi Kimbi. Asanteni sana. Asante. Karibu.